tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza. Na leo sasa tunarudi tena katika ulimwengu wetu upendwa wa Walking Dead. Na leo tutakuwepo na episode ya 6 na ya mwisho katika sezoni ya kwanza ya Walking Dead. Na episode ya 5 sasa tulishuhudia tension fulani hivi kati ya Rick Grimes pamoja na mchizi wake huyu anaitwa Shane Walsh. Na kama nilivyosema sasa, hii tension ni hinti fulani ya kitu ambacho kitatokea katika sezoni ya pili ya Walking Dead. Na vile vile tulishuhudia pale Rick Grimes pamoja na mzake huyu Shane wakiongoza watu hawa kutoka pande za kempu na kuelekea pande za CDC. Na huko sasa tunakutana na mchizi mmoja hivi ambaye ni mwanasayansi aliyekuwa anaitwa Dr. Edwin Jenner. Na mchizi sasa kwa kuonea huruma anamkuwa fungulia mlango Rick Grimes pamoja na Shane Walsh pamoja na wenzake kuingia ndani ya CDC. Na title sasa ya episode ya 6 na ya mwisho ya sezoni ya kwanza ya Walking Dead ilikuwa inaitwa TS19, yani kwa lugha nyepesi ya Kiingereza test subject number 19. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, hii TS19 ilikuwa ni kitu gani? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, basi usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya vibanda umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini ya kwanza kabisa ya episode ya 6 inatupa flashback katika hospitali, yani jinsi gani Shane Walsh alivyopotea na mchizi wake huyu Rick Grimes. Na ni kipindi ambacho sasa watu walikuwa wanaanza kubadilika na kuwa mazombie. Na kwa bahati mbaya zaidi tunaona hapa wanajeshi walikuwa kibwa watu ndani hospitali, na inavyoonekana sasa wagonjwa wengi walikuwa na possibility ya kubadilika na kuwa mazombie. Kwa hiyo sasa kitu ambacho wanafanya wanajeshi ni kuzuia maambukizi ya mazombie kwa watu wazima. Na kwa bahati mbaya sasa Shane alishindwa kabisa kumsaidia rafiki yake huyu Rick Grimes. Na kitu pekee alichofanya ni kuchukua kitanda hicho na kuziba mlango ili mazombi pamoja na wanajeshi wasiingie ndani ya kichumba ambacho alikuwa amelazwa Rick Grimes. Ila kwa bahati mbaya sasa wanajeshi walipiga mabomu katika hospitali na kumaliza kabisa hii power system. Na hii kitu sasa ilimuaminisha Shane Walsh kuwa kuna uwezekano mkubwa Rick Grimes akamfariki dunia, yani kuna possibility yoyote ya Rick Grimes kuokoka kutoka katika hospitali, kwa sababu kipindi hicho ni kipindi ambacho mazombi walikuwa sasambaa ndani ya hospitali na vile vile power system ilikuwa iko down. Ila sasa kama tulivyoona katika episode ya kwanza, Rick Grimes alifanikiwa kuokoka na kuchomoka ndani ya hiyo hospitali. Na tukirudi sasa katika pande zetu za CDC, baada Edwin Jenner kuwaruhusu hao watu kuingia ndani ya CDC, anawapa condition moja, yani ili waweze kuishi ndani ya CDC lazima awapige test ya damu ili kujua kama ameathirika au la. Na baadaye sasa tunagundua kuwa kitu ambacho kilimfanya Dr. Edwin Jenner kubaki peke yake ndani ya CDC ni kuwa baadhi ya rafiki zake pamoja na wafanyakazi wengine waliamua kujiua, na wengine waliamua kuondoka ndani ya CDC kwa ajili ya kutafuta familia zao. Na kitu kikubwa kabisa ambacho kilimweka ndani ya CDC ilikuwa ni kifo cha mke wake kipenzi huyu ambaye alikuwa anaongoza hii timu nzima ya wanasayansi ndani ya CDC. Na huyu mke wake sasa ndiye alikuwa test subject namba 19, na aliamua kutoa mwili wake kwa ajili ya matumizi ya sayansi. Kwa hiyo sasa Dr. Edwin Jenner aliamua kutumia mwili wa mke wake kujifunza jinsi gani mtu anabadilika na kuwa zombie. Ila kwa bahati mbaya sasa walikuwa hawajui ni aina gani ya wadudu ambao wanashambulia ubongo wao. Na prosesi nzima sasa ya jinsi gani hawa wadudu wa mazombi wanavyoshambulia ubongo wa binadamu, hii kitu tutaidiskasi ndani ya deep dive. Na kwa upande mwingine sasa, jenereta la mafuta ili ambalo linaendesha ile jengo la CDC ilikuwa inaishiwa mafuta. Na kwa bahati mbaya sasa AI system ndani ya CDC ilikuwa imekuwa programmed, yani jenereta likizima ili basi italipua ili jengo nzima. Na hiki sasa ni kitu ambacho Dr. Edwin Jenner alikuwa anakitambua na alikuwa iko radhi kupoteza maisha. Na kwa upande mwingine sasa, Shane Walsh, Rick Grimes pamoja na wenzake walikuwa wako radhi kufa ndani ya ile jengo isipokuwa watu wawili. Na watu waliomua kubaki sasa ndani ya ile jengo la CDC alikuwa Jackie pamoja na Andrea. Ile baadaye sasa Andrea alimua kubadilisha mawazo ili kuokoa maisha ya mchizi mmoja hivi ambaye alikuwa ni mzee, alikuwa anaitwa Dale. What happened? Come on, you know what this place is?
We protected the public from very nasty stuff. Weaponized smallpox, Ebola strains that can wipe out half the country. Stuff you don't want getting out ever. Na Jackie sasa pamoja na Dr. Edwin Jenner wanafariki dunia baada ya mlipuko ndani ya jengo la CDC. Na vile vile sasa hii episode ya 6 na ya mwisho ndani season ya kwanza ya Walking Dead ilijaribu kuonesha muongezeko wa tension kati ya Rick Grimes pamoja na mchizi wake huyu Shane Walsh. Na vile vile sasa Shane Walsh alianza kuwa chizi au kupoteza akili baada kukosa mapenzi ya mwanamke anayempenda ambaye ni mke wa Rick Grimes na si mwingine alikuwa ni Lori Grimes. Na hii sasa ilikuwa ni hinti flani ya vitu ambavyo tutavishuhudia katika season ya pili ya Walking Dead. Na kwa ujumla sasa season ya kwanza kabisa ya The Walking Dead ni moja season bora kabisa za Walking Dead. Na nikipata muda sasa ndani ya deep dive tutaingia deep zaidi kujua nini hasa ambacho tumejifunza ndani ya season ya kwanza. Especially jinsi gani mwili wa mazombie unavyofanya kazi. Na sini ya mwisho kabisa tunaona hapa Rick Grimes, Shane Walsh pamoja na wenzake wanaamua kuchomoka pande za CDC na kuelekea kusikojulikana. Na cha kuongezea tu, hii episode ya mwisho ya season ya kwanza ya The Walking Dead ni episode ambayo ilikuwa na viewers wengi zaidi kuliko episode zote za season ya kwanza, na ni episode sasa ambayo ilijaribu kuwavuta watu wengi sana kuipenda hii TV show ya The Walking Dead. Na vile vile ni episode ambayo ilianza kuonesha utawala wa Rick Grimes ndani ya ile group na vile vile kuanguka kwa utawala wa Shane Walsh ndani ya ile group. Na kwa ujumla hii episode naipa 10 juu ya 10. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya Ulimwengu wa Bandaumiza, usisahau kusubscribe, na kwa review zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Bandaumiza, stay tuned.